Yesu asifiwe. Amen. Biblia yako kitabu kile cha Yohana. Kitabu kile cha Yohana. Ile sura ya 11. Sura ya 11. Kuanzia mstari wa kwanza. Nitakueleza habari njema tena jioni leo. Biblia nasema, basi mtu mmoja alikuwa hawezi, Lazaro wa Bethania, mwenyeji wa mji wa Mariamu. Usikimbie mvua wewe, wacha wapigaji tu ndio wanyanyue vyombo vyao. Hii mvua hainyeshi. Alo, alo, alo. Baba, ninakutukuza kwa sababu hujawahi kujiaibisha. Yes. Asante kwa sababu ya jioni ya leo. Uko hapa. Uweza wako uko hapa. Nguvu zako ziko hapa. Na kuamini kwa sababu unaweza. Tazama Bwana, watu hawa wamekuja kwenye mkutano huu kwa ajili ya kusikia neno lako. Bwana, ikiwa haijatoka kwako, na inyamazisha kimya kwa jina la Yesu. Na inyamazisha kimya kwa mamlaka ya Yesu. Na inyamazisha kimya. Reka parama saka. Roko pose katayana. Rika sekatari ya makoria. Raka pora basaka. Yesu. Shuka Bwana onekana. Rika pori ya ma. Rika sekata. Rika pori ya ko. Rika diendere pori ya saka. Raka tayana rababa. Roko pora mayane. Rika sekatere busaka. Rika sekata. Pachina na Yesu. Pachina na Yesu. Hallelujah. Hallelujah. Hatuhubiri habari za marehemu. Tunahubiri za yule tunayemjua. Ni jina kazi. Ni jina kazi. Ni jina kazi. Na uzuri jioni ya leo, nazungumza kwa habari ya ujumbe unaosema Yesu anaweza. Yesu anaweza. Na jioni ya leo ataweza tena. Atafanya maajabu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tunasoma kwenye Biblia habari za mtu mmoja alikuwa anaitwa Lazaro. Lazaro, Biblia inasema alikuwa ni rafiki wa Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Alikuwa rafiki wa Yesu. Yesu alimpenda Lazaro, lakini inamtaja Martha na Mariamu, mmoja wa dada zake ni aliyempaka Yesu marehemu wakati ule. Bwana Yesu asifiwe. Ndio Biblia inayomsema. Biblia inasema Lazaro akaumwa, akaugua, akawa na hali mbaya. Martha akaenda kumfuata Yesu alipokuwa, akamwambia Yesu, rafiki yako Lazaro umpendaye hawezi. Bwana Yesu asifiwe. Angalia Yesu anachokijibu. Jambo la kwanza anamwambia, ugonjwa huu si wa kufa, bali ni kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Shida yako, shida yako sio ya kukua, imepepa utukufu wa Mungu jioni ya leo. Lakini wakati wa usiku ndio pana shida. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Zikapita siku za kutosha, siku za kutosha. Alo, alo. Zikapita siku za kutosha, za kutosha. Sasa ikapita siku ya kwanza, Yesu yuko na ziara zake. Ikapita siku ya pili, Yesu yuko na ziara zake. Ikapita siku ya tatu, bado Yesu yupo kule. Ah,
Yesu wakati anawaambia wanafunzi, akawaambia wakati anaelekea njiani, akawaambia wanafunzi, rafiki yetu Lazaro amelala. Wanafunzi wakajua ya kwamba Lazaro amelala usingizi, wakasema kama amelala usingizi basi atapona. Yesu akajua jamuelewa, akawanyoshea maelezo ya kwamba Lazaro amekufa. Bwana Yesu asifiwe. Waliposikia wakashtuka, maana Yesu alipoambia akasema nitakwenda ili niweze kumwamsha, wakashtuka. Akarudi akamwambia Yesu, Yesu tuache tu, maana ni siku ya nne sasa, Lazaro yuko kaburini ananuka, maana yake ameshaoza. Bwana Yesu asifiwe. Maana yake Lazaro ameoza. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Huwa napenda sana hii habari, huwa naipenda, huwa inanipa ujasiri katika Mungu niliyembeba, kwamba si wa kawaida. Yesu si wa kawaida. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema Martha akamwambia Yesu ya kwamba ananuka sasa. Yesu akamwambia Martha, sikukwambia ukiamini utauona utukufu wa Mungu? Masa kanyamaza, akasema na kuamini baba, na kuamini hata jionela juu ya shida yako, ukiamini utauona utukufu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Martha pamoja na mashaka aliyokuwa nayo, alipoambiwa sikukwambia ukiamini utauona utukufu wa Mungu, sikiliza, yamkini jamii yako imekukataa, yamkini rafiki zako wamekukataa, wanaona ufai unanuka, mwamini Yesu jioni leo utauona utukufu wa Mungu. Mwamini Yesu jioni leo utauona utukufu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Yesu akawaambia watu, tulieni, yuko Mungu ambaye ni Bwana wa ufufuo. Naipenda sala ya Yesu. Yesu akainua macho yake juu, akasema baba, baba, najua siku zote unanisikia, siku zote nimekuwa na kuomba, umekuwa unanisikia. Akasema hata leo najua baba unanisikia, ninakuomba baba ufanye jambo hili juu ya watu hawa, ili wapate kusadiki ya kwamba wewe ndiye uliyenituma, ya kwamba wewe unaweza yote, ya kwamba wewe unafanya yote, wapate kusadiki ya kwamba wewe ndiye Mungu wa matendo makuu. Yesu akawaambia kwamba akaita Lazaro baada ya jua kuondolewa, wameliondoa jiwe. Yesu akaomba, alipoomba Biblia inasema akaita kwa sauti kuu, Lazaro toka nje, Lazaro toka nje. Aliyekuwa amekaa kaburini siku nne ananuka, anaonekana na maana, anaonekana afai, anaonekana na sifa. Lazaro kanyanyuka mwanaume, maana ameitwa na sauti yenye mamlaka, maana ameitwa na sauti inayoweza mambo yote, maana ameitwa na sauti inayofanya vitu vyote. Lazaro katoka akiwa na sanda yake. Yesu akawaambia, mpeweni sanda, mwacheni ende zake, maana ni msiba. Angalia, Yesu ana uweza, Yesu ana uweza, Yesu ana uweza. Ni jambo gani linasumbua maisha yako? Natangaza na uweza, natangaza na uweza. Kama aliweza kumfufua Lazaro aliyekaa kaburini siku nne, akawa ananuka, akaitwa kwa sauti moja, Lazaro akafufuka, hata jioni ya leo tatizo lako lazima liondoke kwa jina la Yesu. Sema anaweza. Yesu anaweza. Nasema anaweza. Na jioni ya leo atafanya jambo la ajabu hapa. Kama ni mgonjwa, kimbia hapa mbele. Una shida fulani, njoo hapa mbele. Leo naanza vice versa, wagonjwa alafu naomtaka Yesu. Kama ni mgonjwa, njoo hapa mbele. Njoo hapa mbele. Una shida fulani, njoo hapa mbele. Rekatoria mosaka. Rekashekata yanareburia sai.
Hallelujah. Watu wa vinanda wako wapi? Ikaramaya ndere boria saika. Wewe ni mkonjo, njoo hapa mbele, njoo hapa mbele. Njoo hapa mbele. Njoo hapa mbele. Njoo hapa mbele. Una shida yote, njoo hapa mbele. Namtangaza anayeweza. Aliyesimamisha hii mvua ndiye anayeweza. Alifanya chambo katika anga hili ndiye anayeweza. Rekaramaya ndere boria saka. Wow! Yesu anaweza. Anaweza. Tuanze mzima tusimame. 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 Uanze mzima tusimame. Tusimame. Wewe umekuja hapa unamtaka huyu Yesu pia, njoo nyuma ya watu. Njoo nyuma ya watu. Njoo nyuma ya watu. Njoo nyuma ya watu. Kaa nyuma, kaa nyuma, kaa nyuma ya watu. Kaa nyuma ya watu. Unamtaka huyu Yesu. Unamtaka huyu Yesu anayeweza mambo yote. Kaa nyuma ya watu. Kaa nyuma ya watu. Nyuma ya watu. Yule kijana ambaye siki yuko wapi? Yuko wapi? Hawa ndio wanapishanaga na Mungu hawa. Bwana asifiwe. Niwaambia kila siku anakuja hapa, siku hazifanani. Siku hazifanani. Siku hazifanani. Bwana asifiwe. Jifunze kutii maelekezo ya kutoka kwa mtumishi wa Bwana. Jifunze kutii. Jifunze kutii. Jifunze kutii. Rekarama yande. Yesu, kama kuna mtu anamtaka Yesu, njoo hapa mbele. Huu ni mwaliko bure. Njoo hapa mbele. Njoo hapa mbele. Njoo hapa mbele. Unamtaka Yesu huyo. Njoo hapa mbele. Njoo hapa mbele. Njoo hapa mbele. Nakwambia leo Yesu leo anakomesha kiburi cha bahari. Leo ashere naanguka. Mungu Dagoni yule Mungu wa Filisti anaanguka leo. Anaanguka leo. Anaanguka leo. Hallelujah. Hallelujah. Unamtaka Yesu. Unamtaka Yesu. Njoo hapa. Njoo hapa, kijana njoo. Kama unamtaka Yesu, jitafutie kio, weka vitu sawa hapo. Nataka tumuite Bwana hapa. Tumuite Bwana hapa. Tumuite Bwana hapa. Oh, tumuite Bwana hapa. Tumuite Bwana hapa. Tumuite Bwana hapa. Tumuite Bwana. Kama unakuja njoo. Kama unakuja njoo. Yaani kama unakuja njoo hapa mbele. Njoo hapa mbele. Njoo hapa mbele. Rudia tena, ni mgonjwa leo, njoo hapa mbele. Njoo hapa mbele. Uzima. Wewe ni Mungu. Haubadiliki. Wewe ni Mungu. Haubadiliki. Tangu zamani. Haubadiliki. Tangu zamani. Haubadiliki. Wewe. Wewe ni Mungu. Wacha msima nyanya mikono yako juu. Haubadiliki. Wewe. Wewe ni Mungu. Wewe. Haubadiliki. Tangu. Tangu zamani. Wewe. Haubadiliki. Tangu zamani. Tangu zamani. Haubadiliki. Haubadiliki. Wewe.
Endelea kushikilia piano. Nisikilize. Uliyekuja hapa mbele. Uliyekuja hapa mbele leo. Uliyekuja hapa mbele leo. Weka imani kwa Mungu 100%. Usiwe na shaka hata kidogo. Usiwe na shaka hata kidogo. Leo yamkini Mungu anabadilisha historia yako. Leo Mungu atakausa tabu yako na msiba wako hautakuwako tena. Nataka nikwambie, ukimwamini Yesu jioni leo utaona utukufu wa Mungu. Na kuhakikishia, ukimwamini Yesu jioni leo utaona utukufu wa Mungu. Yamkini hospitali wamesema haiwezekani tena, na kutangazia jioni ya leo, inawezekana kwa Yesu. Inawezekana. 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 Mwamini Yesu. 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 Amini Yesu na kumbia kijana. Amini Yesu binti. Amini Yesu mama. Amini Yesu. Anaweza. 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 Oh. Rikata ya nene. Yes. Na kuamini wewe. Na kuamini wewe. Hujawahi kushindwa na jambo lolote. Hujawahi kubadilika. Hujawahi kubadilika. Hujawahi kubadilika. Hujawahi kubadilika. Yesu hujawahi kubadilika. Hallelujah. Nataka kila mtu aonekane mtu. Wale ambao wanamwamini Mungu katika muujiza jioni leo. Katika muujiza jioni leo. Wow! Katika muujiza jioni leo. Raikata rama ya nderebo. Shikata ya narabaraba kusaka. Rikata ya nderebo ya makasaka. Weka mkono juu ya mtu. Weka mkono juu ya mtu. Weka mkono juu ya mtu. Reka sheka para na mayana. Roko raba saka. Yes. Ajiri ya uponyaji. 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 Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Walia na ufimbe. Na amuru ufimbe. Paka kwa jina la Yesu. Iko nguvu ya Mungu. Inashuka kama umeme. Inashuka kama umeme. Iko nguvu ya Mungu leo. Inashuka kama umeme. Inashuka kama umeme. Inaondoa uvimbe. Inaondoa uvimbe. Kwa jina la Yesu. Inaondoa mateso. Rakata yana. Reka sakata. Raka yanderebo. Yesu. Yesu. Magonjwa. Paka. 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 Jina Yesu. Iko nguvu inapita. Mungu anafanya operation. Anafanya operation. Anafanya operation. Ayayayayayaya. Reka sakata. Reka. Reka senama. Yesu. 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 Tembea. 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 Kwa jina la Yesu, reka tarama, reka yanderebo, kwa jina la Yesu, wemzima, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Yes,
Yeah, you're not.